unapofanya art akili ni kubwa sana unatumia. Kwa hiyo kuna muda inabidi mwili nao unachoka, inabidi urefresh. Kwa unavuja mazoezini, unaanza siku mpya. Maana unaweza kaa sehemu unafanya mazoezi lakini kuna ideas zinakuja tofauti na ukiwa umekaa tu unatulia sehemu. Kwa hiyo kutoka pale unatafakari pia kwenye mazoezi ni kitu hicho. Baadaye ukirudi sa mwili unakuwa umerelax. Kwa hiyo unaweza kufanya kila kitu, kuchora. Uchoraji pia unahitaji mood. Kwa kuna siku unaweza ukawa hauna mood kabisa ya kufanya kitu chochote. Na mood haiwezi kuja kwa kuwa umekaa tu. Lazima utoke. Majina naitwa Emmanuel Julius. Mimi nimezaliwa Mwanza. Nafanya sana, nimejikita kwenye aina ya art inaitwa hyperrealism. Art ambayo unachora kitu kinaonekana kama kilivyo, yani kama umefanya 3D au kuna mtu akiona anasema umepiga photocopy. The way kitu kinavyoonekana na unakichora kama kilivyo, mtu akija anajiuliza mara mbili mbili, imechorwa au umepiga copy ya black and white. Kitu chako ili kiwe tofauti na cha mtu mwingine ni kukipatia tu thamani. Kwamba usifanye kitu kwa mazoea. Kwamba nimefanya hapa, nimeweza kufanya aina hii, lakini aina hiyo hiyo itakuwa utafute ubunifu, uongeze ubunifu fulani. Ila ilikuwa ni hyperrealism lakini inakuwa na ubunifu. Kuna muda mtu akiangalia anaona kweli ni kitu ambacho kinawashangaza watu. Yaani ndio tofauti sana, sababu picha zingine za rangi pochoro una masai yamezoeleka machoni. Hyperrealism ni aina ya art ambayo inafanywa. Yaani unachora picha inakuwa sawa na reference. Natakiwa niichore kama ilivyo. Yaani kila kitu na like details, kama ilikuwa kuna macho yamekaa hivi na huko atakuwa kaa hivi, kama na mvi, uchore mtu aonekane ana mvi. Malengo yangu kwanza ni kufanya art yangu kwanza iwe viral, yaani ifike mbali, kwamba nifanye some exhibitions ziwe za kushirikiana, au kuna muda hata nianzishe mimi exhibition zangu mimi kama mimi. Pia niweze kwenda nje za nchi kule kuangalia wenzetu wanafanya nini. Pia masoko ya sanaa, unajua utakuwa kwanza ujue soko la sanaa yako linalipaje, utakuwa ufanyeje, uongeze thamani ipi ili hati yako iwe izidi kuwa. Prices zina depend na size ya frame, yani size ya picha yenyewe. Unajua kuna ukubwa ule na idadi ya watu katika picha husika. Kwa size ndogo inakuwa ina bei tofauti na size kubwa. Kwa hiyo unaweza kuta A4 size ina bei labda 200,000, A3 250,000 labda, A2 unakuta labda 400,000, labda A1 ufanye 500,000. Yaani hizo ni size za picha zenyewe. Lakini kama kutakuwa kuna idadi ya watu tofauti tofauti kutokana na mtu ameoda kitu gani kwenye picha yake, labda anataka iweje, anataka ifanye, ndio prices zinaongezeka pia kutokana na kitu hicho. Wateja wengine ukiwaambia bei wanaona ni bei kubwa sana. Yaani wateja wao kuna muda ni challenge hiyo, kwamba unafanya art sawa lakini sasa wateja, yaani soko tuseme tu kwa ujumla. Alafu hamna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukafanya art zako, kama kuna soko sio ya kufanyia art gallery. Sizani. Yaani kwa hiyo unatafuta wateja, unafanya art. Yaani unakuwa kama vile hauko chini ya mtu fulani, labda hauko chini ya kampuni fulani. Yaani wewe ndio kampuni, wewe ndio msanii, wewe ndio kila kitu. Yaani wewe ndio director, yaani wewe ndio kila kitu. Unatafuta tangazo ufanye wewe, kama ni wapi, kila sehemu, kama ni ofisi ujishikize pale uweke. Kila kitu ni wewe. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo hauwi tu kwamba wewe unachora, lakini unachora unafikiria utafuta sehemu na wapi. Au kwa mfano nikisipata wateja hapa sasa hivi nafanya kitu gani juu wateja wao? Unakuta wewe peke yako ndo unawaza vitu hivyo vyote. Penseli mara nyingi zinapatikana, ila ni maduka tu baadhi sana yapo Kariakoo kwa Wahindi. Hata papers pia tunazotolea sio za art za kufanyia art, ni papers tu zile manila sheet ambazo ni za kuandikia tu labda alfabeti, fonts wapi, lakini sio za kufanyia art. Zile kwamba ni art sababu ya kuchorea, hapana. Tunaforce kuzichorea. Kuna vile vifaa muhimu tu ambavyo ni adimu kidogo, kuna kuaga kupatikana. Kuna vifaa vingine ambavyo
kama kuna erasers zile pale, zile kuna muda zinaadimika kabisa, kila sehemu kienda uzipati. Deni yake unakuta anachezea kwenye 20,000 hivi. Ila kuzipata zinakuwa ni kazi. Ila baadhi ya vifaa vingine vinakuwa vipo. Travel mikoa ya jirani ambayo ina nature sana tofauti na hapa Dar es Salaam. Kwa kule kuna hewa nyingine kabisa. Kwa kule kuna idea fulani yoga. Nikiwa kule nafikiria vitu vingi.